Ado ige are marekagiririo kuma jera maganaga urea marataithekire na maundu mwanya mwanya mare marathomire me jera thutha wa gutindeka cioho ciao. Ede ni kure na gikundi kinene kia andu area mathoraga utoro wa jera kaimana kuona ona kiambiriria gutiari na kihoto kiiganu kia gukorwo me jera kuringana nao. Icera riakwa mwena wa Naroko ndiracemania na jamba ino Daniel Sanju. Oyo arakorirwo arikia gutungata kiho kia miaka 13 jera ine ya Rumuruti. Nikasukumwa mpaka kule Nakuru prison, kakaa mlimani kwa muda wa miaka 5 nikifanya kesi nikiwa rumande. Na nikakuja nikafungwa tena miaka ingine 8, which means nimesuffer prison miaka 13. Niliwasa kupatana na ofisa, wakanishauri, wakanieleza kwamba kifungo si maisha, si mwisho ya maisha. Niwe na ufumilifu, nitaweza nata na kutoboa ile kifungo. Ukiwa haujafanya kosa lolote lile la kusingiziwa, unakuwa na mawazo nyingi sana. Mudo wahadeta familia yake wega atanaingira jera. Arakorire mutumia wake ginya niongereire ciana igiri no kuona ruriri rwa Mathai ni rukumetie muno mucii aratuitwa ria kurera ciana icio hamwe na ciana iria tigete. Wakati nilipotoka jela niliweza, wakati nilipofika bibi yangu hako amerudi kwao, na wakati aliporudi kwao aliongeza watoto wengine wangapi? Wawili. Lakini mimi nilimtafuta, kaenda mpaka kwa wazazi wake, nikauliza fulani yako wapi, nikaambia yuko. Alikuwa amejificha ni kwa sababu alikuwa anaona kana kwamba kuna kitu anaweza muuliza. Na mimi ndani ya moyo wangu, ni wakati nilipotoka nikaelezewa na mama mzazi, mimi kutoka hapo nikaanza kumsamehe. Kwa sababu hata na mimi nilipika hii hesabu, nikaona hii miaka ni mingi, angeweza kunigojea. Na mimi ni kwa sababu ninataka jamii, nikamueleza yeye mimi nimekusamehe na sitaki kujua baba ya watoto ni nani. Kwa kweli mimi hata baba ya watoto siwajui, na hata sitaki kujua, mimi ndio baba yao na ninawapenda. Wanasoma, wanafaa, wanakula vizuri. Hata vijana wawili, na nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu sababu ni wangu. Mudrume uyu aikirio jera thutha wa gukuruhanio na giko kimagigi gia kwirwa tene anyita kia hinya mwana munini wa itora mariganetie. No kuringana nake ona doe mwana ucio ni uriku ona kana aciari yake. Ili kitu ilitendeka, nilikuwa nafanya kazi kwa duka fulani hapo senda kwetu, nilikuwa na yusa ya duka, nilikuwa nimeajiriwa 2005. Kitu mwendo ya saa 3 nimestukia gari kutoka Sendro Nakuru. Mahali mimi nilikuwa ninafanya kazi kulikuwa na maofisa wa serikali, kulikuwa na AP, na kutoka mahali ninaishi ni kama kilomita 10 mpaka Maunaro police station. Wale hawakuweza kutumia wale maofisa, wale ambao walienda mpaka Central wakachukua maofisa ya huko, na nikashikwa na wakanipeleka mpaka kwa Maunaro, wakanipelekea wale maaskari ya mahali pale. Kutoka hapo mimi nilikaa kutoka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi nikapelekwa kotini kustakiwa. Niliweza kustakiwa na defilement. Thuthaine niokire kumenya ithe wa mwana ucio ni uriku, na undu wa kumakania ithe wa mwana ni aikirio ngono thutha wa kuregana na uhoro ati mwana wake ni munyite kia hinya, no ni acokire kurekererio thutha ucio. Yuko hivi statement ya police station ya 2005 ikifuatiliwa, baba msichana aliweza kufuata mpaka Maunaro police station kuja kujua ni nini ilikuwa kinaendelea. Ule ni mse mkongwe kutoka miaka 60 na kwenda juu. 60 tuseme karibu, imekaribia 68 hapo miaka yake huyo mzee. Yeye alipokuja mimi nikatolewa hapo nje, aliniletea chai na mkate, na akaniuliza nini naendelea, na hata nikamuelezea, nikamwambia hata mimi mzee mimi sijui. Yeye akaita mke wake na wakakaa naye hapo chini na wakaongea. Kutoka na hapo, kesho yake mzee Jumanne alinikuta ndani ya kwamba hata yeye amestakiwa, amemchapa ule mama.
polisi takiwa na msee kwa sababu msee alisimama na ukweli na akamwambia OCS kwa kweli huyu mimi kitu kama hiyo na mtoto ni yangu sijaisikia na ndio unaona katika statement sababu niko nayo ya polisi mpaka hata mahakama hakuna mahali baba ametajwa katika nini katika ile kesi ako kotini hata yeye anastakiwa amemchapa mama na mimi nimedefile msichana nataka nielewe vizuri sana waifuatilie sana sababu hiyo statement ya 2005 hiyo file waitafute kule polisi waione ni kitu ambaye ninasema ambaye ni kweli mzee alipokuja mpaka police station akasema yeye ni baba ya mtoto lakini ni yeye ndio mtu wa kwanza angeletewa na mama ile maneno ndio achukue hatua ile ambaye anaijua lakini kutoka na hapo kesho yake jumaine msali nikuta wapi cell kuligana nake shira oyo wake waumanire na gushanio cia Mugunda na tina mudo wa kuraihu asha no mudo wa mushi wao muru wa nyina nake uria mukuru ni mtoto tu hata ni mbali kutoka kwetu hata ikipimwa I think kutoka 25 kilometers mpaka 30 stombili tumawiche tulikia ndefo maunaro mshiwalami lepolos tutofoti hiyo ni different ambayo hiyo ni kitu ambayo iko mbali sana sana walichukua hiyo njia ni kwa sababu katika jamii yetu ama kifamilia ninajulikana na watu mpaka hata na chief mpaka hata na wasee wote ama watu wa heria kwa hivyo angeenda kutafuta mtu ambayo anatujua na sisi tunamjua hiyo kitu haingeingia ni kwa sababu kwa kikwetu kimaasai kitu kama ile ikitendeka eti umeshika msichana ya fulani hiyo inakuanga aibu sana katika jamii unaletwa katika kikao cha wazee na hata kulaaniwa unaisalaaniwa ni kwa sababu umetenda tenda ambalo si nzuri katika jamii na katika kuamaza yato kijaribu kuiangalia hiyo ni kitenda ambayo hata anaweza kukuchafulia jina hata katika heria ukae kana kwamba si mtu ambaye uwe si wa maana kwa hivyo wamefanya hivyo kwa sababu wanasema watoe mbali ndio maneno yao isikikane hata mpaka na hata na kotini kwa sababu niseme hivyo kwa nini nilifanya kesi na koti tatu koti ya kwanza nilistakiwa naye ni koti 1 wakaipeleka kesi na koti namba 5 kupeleka kesi na koti namba 5 nikaifanya kesi nikaiona hapa ninaenda kuumia bure nikainua mkono kwa sababu jaji naweza taja jina ya jaji anaitwa Nyaga wa koti 5 na sasa ako Molo alikuwa koti 5 2005 na hata serikali wakiweza kuichunguza waifuatilie rekodi yake wataiona amekalia koti namba 5 kiti yake ndiye alikuwa magistrate ya koti namba 5 nikaona nikamwambia Mr. Nyaga unaegemea upande mmoja nilikueleza kwanza tafuta mchunguzi ya kesi ni nani na arrested officer ni nani ndio upate kujua kitu unanifungia ni nani kwanza utafute nilishikwa na kina nani na mchunguzi wa kesi ni nani ndio upate kujua ni wapi mimi nilipo maskini wa Mungu hakuweza kunisikiza nikamuelezea ile kitu ambayo tunakwasaniana na hawa ni shamba hakuna mahali ambayo mambo na msichana ambaye imekuja kaingililia ndio ukitaka kujua na kuelezea baba yetu alikuwa na wake wanne bibi ya kwanza ya pili na ya tatu na hata ya nne baba yetu alipoona umri yake inaenda kudidimia miaka yake simeisha akaikata shamba kama portion 4 alipokata portion 4 ya shamba yeye aliaga aliwacha kama amegawa kila kitu huyo kijana wa mama huyo mwingine sababu sisi tulisaliwa tuko ndugu wawili nao wanatunyanyasa wako wawili katika familia. Kwa hivyo walikuwa hao hiyo portion yao ya mama yao ankagawia shamba wapi? Mahali pale akairukisha ule ndugu yao akailete portion yetu ya mama yetu ambayo haingewezekana kwa sababu mama yetu alikuwa na watoto wawili. Nirudi nyuma kidogo. Tulikaa kikao na wazee. Na tukawashinda na kikao ya wazee. Tuliuliza swali. Mama huyu ambaye ni mama yetu
alikuwa na wafijana wangapi? Ngasema wawili. Mbona tunaona sasa tuko watatu katika hii shamba na inasaili tuwe watu wawili. Na wewe muko wawili tena katika shamba yenu na hujakata shamba yenu imekaa hivyo na iko wazi. Ni kitu ambayo iko wazi. Hiyo kitu ikalete chuki, ikalete shida mpaka na hata nafita nikainukiwa. Mimi nilifungishwa na mtu ya familia kwa sababu ya msukumano ya shamba. Na hata saa hizi ningeomba hata serikali ya Kenya waichukue jukumu, waifika katika ile shamba, wakuje waone na wajue ni nani ako na ukweli, ni nani anadhulumiwa. Kwa sababu kama sisi kama watoto wa mama mdogo hatujuwezi, hatuna mali, hatuna ndugu mwingine wakubwa kama wao, lakini sisi tumedhulumiwa katika ile njia, kusukumiwa kona ili tupate kukubali shamba iende. Oima jera arakorire ona Mugunda uria magucanagiria na muru wa nyina ni woirwo na kugia ko na kiu kirari gitumi kiiganu giake gwikwa kuna cira ucio wari na gitumi na ni wakuruhanite na muru wa nyina ucio mukuru. Wakati nilipotoka jela niliweza kufika nyumbani na kitu ya kwanza kuitazama ni ile shamba. Niliona imegaiwa, kuna mtu anaishi pale. Na chief baada ananiambia urudi uende unitafutie map ya shamba. Na map tayari. Shamba ni kama tu imeanda ni kwa sababu ishakatwa. Wenye walikuwa tu wananinyang'anya shamba ni wanifungisha ndio waende nayo, wanaishi mpaka hata wasahi. Akora Mugunda ni woirwo aratua itua rĩa gũteng'erania na kĩhoto gĩake, no ĩndĩ rĩu maũndũ nĩ magarũrũkĩte na rĩu ekorete hatĩka-inĩ nginya akũheo mĩkana na araikara na guoya etereire ũndũ ũngĩ mũnene ona hihi gũkĩra gũikio njera. Na kwa kweli pale mimi ninakaa na wasiwasi kwa sababu ya kwanza wamefaulu wakaniweka ndani, Mungu akanihesabu upande wake. Saisi kuna watu ambaye hata kusalamiana na mkono hakuna. Mimi kwa kweli hata mlango sawa sijui hata sinaangalia jamaa nyumba yao. Sababu ninaongopa kwa sababu hata nikijaribu kuwakaribia ninasaikelea jambo kubwa kuliko ile ama niuliwe. Na mimi ile maisha ambaye nimeiona kule ndani, hata rafiki ambaye mtu mimi simjui mzuri sitaki, hata kama yeye ni nani wa kwangu karibu sitaki, kwa sababu pale mimi sijui ile kitu unaenda kufanya. Nataka niwe na rafiki na ule mtu ambaye ninajua huyu ni nani na anafanya kazi gani kulingana na ile lesson ambayo nimesoma pale ndani. Saa hizi kama ni samani singekuwa ningejua sheria mimi ningeshindana na wao, lakini mimi nimejua sheria imenifunga mkono na ndiposa ninatafuta njia ya haki ya utaratibu ijulikane ni nani muongo na nani ako na ukweli. Saisi ninaomba serikali ya Kenya wanisaidie nisirudi jela mara ya pili. Nisisingisiwe jambo lingine lolote. Ile muda ambayo nimeitupa ninaomba Mungu tu anirejeshe. Sitaki kuitupa tena muda mwingine. Sina wakati ya kubishana na mtu mimi. Ningeomba tu serikali ya Kenya wanisaidie nipate haki yangu. Sifuati miaka yenye ambayo imeenda. Neno la Mungu linasema kwamba miaka iliyokuliwa na nzige na madumadu na kutu tutarudishiwa. Namwambie Mungu wa mbinguni anirudishie. Arauga dangeenda gũcama ũtũũro wa njera rĩngĩ na nĩ arabatara gũteithio nĩ thirikari na ihenya na ngucanio icio cia Mugunda wao ituithanio oro na ihenya. Nimetupa miaka, nikaumia kimwili, familia yangu mali wangekuwa hapo hawali wangekuwa mbali kama singefungwa. Ningekuwa mbele kama wanaume wale wengine, kutoka kwa brother yangu na mpaka kwa mwenzee huyu mama ambayo hata simjui. Kitu ya kwanza kwa mama, mimi nimekusamea, hata tukipatana tafuta hata mahali popote ulipo, kwa sababu kitu ya kwanza mimi nimemjua Mungu, mimi nimekusamea. Ya pili nimemsamea msichana yake ambaye amesimama mbele ya mahakama na akasema nimemtenda kitendo ambaye ni mbaya.
ya unajisi. Nimemsamea ndani ya filindi za ndani ya moyo wangu na hata Mungu anaiangalia. Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 14 inasema tusameane ili unapoenda kuomba unapotoa dhabihu za kuomba mbele za Mwenyezi Mungu uwe moyo wako iko clean. Nimemsamea mpaka hata huyo. Nakuja kwa brother yangu. Ni shule alinipeleka huyo. Alinipeleka shule. Alinitafutia shimo kwa kweli naye Mungu akakataa na mimi. Kuna kitu ambaye nimesoma na nimemsamea hata mpaka hata yeye. Kitu ambaye ningeomba serikali ya Kenya. Nirejeshewe shamba yetu kwa sababu ni posho nne imekatwa mara nne. Brother yetu mkubwa amekatia ndugu yake shamba yetu ili hiyo shamba ile posho nyingine achukue akiwa mzima isikatwe hata kitu. Kwa hivyo ningeomba serikali waingililie kati, wakuja waone shamba, waone huyu mtu alikuwa anasaili ako wapi, shamba yanaishi ni ya nani. Jetago Simon Kibe na eo netafarira ya jera ineshito. Kwanza wamefaulu, wakaniweka ndani. Mungu akanihesabu upande wake. Saisi, kuna watu ambaye hata kusalamiana na mkono, hakuna. Mimi kwa kweli hata mlango sawo, sijui hata sinaangalia jema nyumba yao. Sababu ninaongopa kwa sababu, hata nikijaribu kuwakaribia, ninasekelea jambo kubwa kuliko ile ama niuliwe. Na mimi ile maisha ambaye nimeiona kule ndani, hata rafiki ambaye mtu mimi simjui mzuri sitaki. Hata kama yeye ni nani wa kwangu karibu sitaki, kwa sababu pale mimi sijui ile kitu unaenda kufanya. Nataka niwe na rafiki na ule mtu ambaye ninajua huyu ni nani na anafanya kazi gani kulingana na ile lesson ambayo nimesoma pale ndani.